Kwa hiyo nikiangalia baada ya kufikiria na kuchuja haya mambo kwa undani, nikagundua kwamba hakuna dhambi kusema Oktoba unatiki, hakuna dhambi kusema no reform no election. Lakini kwa maslahi mapana ya nchi nikagundua no reform no election ina faida kubwa sana. Leo kwa majina yangu ninaitwa Lameck Mwandu, ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Niko na wenzangu ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali. Tumekuja hapa leo siku hii mahususi kabisa tuweze kuzungumza na jamii ya Watanzania, kwa sababu yamekuwepo mambo mengi yanaendelea katika jamii yetu kwa sasa. Huko barabarani tunasikia watu wanazungumza mambo mengi. Wapo watu wanaozungumza kuhusu masuala ya uchaguzi na demokrasia ya nchi yetu kwa ujumla, na yameibuka maneno mengi. Wapo wanaozungumza kuhusu kauli mbiu mbalimbali kama Oktoba tunatiki, na tunasikia wapo baadhi yao wanasema no reforms no election. Sasa haya maneno sisi kama wasomi tumeyatafakari na tumeamua leo kuja kuzungumza na kuyachambua maneno haya ili taifa na jamii yetu iweze kuelewa mwelekeo wa taifa ni nini. Tumekuja hapa kwa sababu kubwa moja. Jamii ilituamini na kutupeleka sisi kusoma. Ilikuwepo sababu ya msingi sana sisi kuja shuleni kusoma, kwa sababu lipo kusudi na lengo ambalo baada ya kusoma tunatakiwa tulirudishe kwenye jamii yetu. Sasa leo tumesoma, tumepata elimu. Elimu hii tunaenda kuitumia kuelimisha jamii na wale ambao walituamini na kutuleta shuleni kwa ajili ya kusoma. Hivyo tunaomba jamii katusikilize kwa kile ambacho tunaenda kukizungumza siku hii ya leo. Tunaenda kuzungumza mambo ya msingi kabisa ambayo pengine yataweza kuwa ni msaada kwa taifa letu. Yataenda kutuvusha pale ambapo tumekwama na kutupeleka sehemu ambayo tumekuwa tukitamani kufika kwa muda mrefu. Sasa bila kupoteza muda, tunazo ajenda mbalimbali ambazo tutazungumza, na ajenda kuu ambayo tutaenda kuzungumza ni kuhusu demokrasia na uchaguzi katika taifa letu. Tutazungumza masuala ya ajira kwa vijana, tutazungumza maisha ya Mtanzania kwa ujumla toka tupate uhuru tulipotoka katika mikono ya mkoloni mpaka sasa, kwa sababu zipo historia tumezisoma tulipokuwa katika level mbalimbali za elimu. Sasa tuna uwezo wa kuyaishi yale ambayo tuliyasoma. Tunaomba jamii, ndugu zetu ambao wanatamani kupata direction na mwelekeo mzima wa taifa hili, basi siku ya leo wakasikilize kwa makini kabisa kile ambacho tunaenda kuzungumza. Ninao wazungumzaji wenzangu hapa ambao wataenda kuelezea kwa kina, wataenda kuelezea kiundani zaidi kile ambacho tunatamani kuzungumza siku hii ya leo. Naomba tuwe wasikivu, tuweze kuwasikiliza na tuweze kujifunza ili tusifanye makosa katika kauli ambazo tumekuwa tunazisikia barabarani zinaenea. Wapo wanaosema Oktoba tunatiki, hatujui kwa nini wanasema. Wapo wanaosema no reforms no election. Inabidi tutafakari haya maneno. Siku hii ya leo tutatoka na jibu ambalo sisi kama wasomi utakuwa ni msimamo wetu kwa pamoja. Nashukuru sana. Karibu mheshimiwa uzungumzi. Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina yangu naitwa Martini Samsoni Abduli. Ni msomi ambaye ninachukua degree yangu katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Baada ya kuangalia namna nchi yetu inavyoendelea na hali ya kisiasa nchini, kama msomi na kama mtu ambaye mzazi wangu alinileta shule, nilitafakari na nikaamua na mimi nitumie elimu yangu hii nilionayo angalau nitoe mchango kwa nini kifanyike na wapi tupeleke taifa letu. Kwa sababu tunataka kuzungumzia masuala ya demokrasia na uchaguzi katika nchi yetu, napata kidogo tu trace back, tupate historia fupi. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ilipata uhuru mnamo mwaka 1961
Na kipindi nchi yetu inapata uhuru mwaka 1961, tulikuwa na mfumo wa vyama vingi, ambapo tulikuwa na chama cha TANU, na kuna chama kingine cha ANC, kwa kuna vyama vingine vya kidini na kikabila. Na tuliendelea kuwa na huo mfumo hadi ilipofika mwaka 1965. Ilipofika mwaka 1965 ndipo Tanzania tukarudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha TANU na TANU kwa upande wa Tanganyika na ASP kwa upande wa Zanzibar. Tuliendelea kuwa na hali hiyo hadi ilipofika mwaka 1992, ndipo tukarejea tena kwenye vyama vingi. Zipo sababu zilizotupelekea kama nchi kurejea kwenye vyama vingi. Kama mnavyoelewa, nchi yetu imepitia changamoto nyingi za kiuchumi na kijamii katika mgogoro uliotokea kati ya USSR na USA, na maanisha vita baridi, yani Cold War. Ile Cold War ilileta athari kubwa sana katika nchi yetu, na kupitia ile Cold War nchi yetu iliumba kiuchumi, bidhaa zilipanda bei, ajira zilikosekana. Kwa hiyo kutokana na hizo sababu za mgogoro wa kiuchumi, na baadaye tukaja tukapigana vita ya Kagera, ilipelekea pia shida nyingi sana. Baada ya hapo, wasomi walianza kutoa shinikizo kwamba hatuwezi tukakabili hizi changamoto endapo tukiendelea na mfumo wa chama kimoja. Changamoto hizo zilikuwa ni kama mfumuko wa bei, kama nilivyosema, uhaba wa bidhaa, shilingi ilishuka thamani, na ukosefu wa ajira. Huo ulikuwa ni mwaka 1980. Na baada ya hapo, sababu wasomi walishinikiza serikali kufanya mabadiliko, na ndipo Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi mwaka 1991 aliunda tume chini ya Jaji Nyalali, ambayo ilizunguka Tanzania nzima kukusanya maoni ya raia tufanyeje. Na ndipo hiyo tume iligundua kwamba ilitoa mapendekezo, japokuwa 80% ya Watanzania walikataa mfumo wa vyama vingi, lakini bado hiyo tume ilitoa mapendekezo kwamba ni muhimu kuendelea na mfumo wa vyama vingi. Sababu ilizotoa ilikuwa ni kuongeza haki za binadamu, ilikuwa ni kuleta utawala wa sheria, na ilitoa sababu nyingine kwamba mfumo wa chama kimoja unapelekea rushwa, unakosesha uhuru wa kisiasa, na inapelekea kushuka kwa uchumi. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, baada ya kufanya mabadiliko hayo, ndipo hali ya uchumi wa Tanzania ilirudi, ikarejea, ikawa katika hali nzuri. Hapa ninataka kujenga hoja yangu kwamba ni kwa nini ninaongelea hii swala. Nacho kukijenga sasa hivi ni kwamba nchi yetu kwa kinachoendelea sasa ni kama ina practice mfumo wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani? Kama mfumo wa uchaguzi haupo huru, maana yake anayewezeshwa kushinda ni mtu wa Chama cha Mapinduzi. Tunakuwa tunashuhudia, tunaona vyama vingine vikipitia changamoto hizi na hizi, hawapati uhuru na nini, rasilimali za umma zimekuwa zikitumika kwa maslahi ya chama. Kwa hiyo hapa pote tunagundua kwamba nchi yetu sasa hakuna uhuru wa kisiasa. Umeshaona? Kwa hiyo mimi kama msomi na naongea na wasomi wenzangu, inapaswa tujiulize swali. Sisi kama wasomi katika nchi, je, nchi yetu haina mfumuko wa bei? Nchi yetu haina uhaba wa bidhaa? Nchi yetu watu hawana maisha magumu? Nchi yetu hakuna rushwa serikalini? Je, kwenye nchi yetu kuna uhuru wa siasa? Hivyo vitu vinaenda direct, vinakuwa na faida kwa mwananchi wa kawaida na sio kwa vyama. Endapo uhuru wa siasa ukikosekana, maana yake unaondoa competition kati ya vyama,
Manake tulileta vyama vingi ili kuleta ushindani. Ule ushindani unaleta faida nyingi. Moja ya faida ambayo inayoletwa ni uwajibikaji serikalini. Serikali inawajibika kutokana na ushindani uliopo wa kisiasa. Sababu gani? Serikali inaamini kwamba chama ambacho kiko madarakani kinaamini kwamba kikiendapo kisipoperform kazi yake vizuri, maana yake kitashindwa na wananchi wataacha kukichagua tena, watachagua chama kingine. Maana yake kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa hali inavyoonyesha ni kwamba wananchi hawawezi wakachagua chama kingine. Maana yake chama kilichopo madarakani hakitaki competition. Maana yake directly uwajibikaji wa serikali unashuka. Uwajibikaji wa serikali ukishuka, maana yake mwananchi wa kawaida ndio anayezulika. Mwananchi wa kawaida ndiye anayezulika. Kingine natakiwa tujue kwamba ukiwa na mfumo wa vyama vingi, maana yake walitengeneza option kwamba mwananchi anaposhindwa kumchagua, anapoona huyu wa chama hiki akifai, ana uwezo wa kumchagua wa chama kingine. Sawa? Maana yake kama hakuna mfumo huru wa uchaguzi, maana yake anayepaswa kushinda ni wa chama kimoja. Na kama tunavyofahamu sheria za nchi yetu, rais ndo anachagua makamishna, anaweka mkurugenzi wa tume, na rais huyo anakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kama mbunge anachaguliwa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, amepigiwa kura na wananchi, lakini anafahamu kwamba bosi wake ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio mwenye tume, ambaye ndio anasimamia chaguzi za ndani ya chama chake. Wewe unafikiri mbunge huyo ataenda kusemea nini kuhusu serikali zaidi ya kumsifia yule aliyeko madarakani ili aweze kurejea pale kwa sababu anaendelea kufaidi? Kingine, inaondoa fikra na uwajibikaji wa kufikiri kwa ajili ya kutenda mema kwenye nchi. Mtu akiwa ameshiba, lazima shibe mwana malevya. Kwa kuna uhakika kwamba serikali haiwezi kutoka madarakani, maana yake anaamini ataendelea kura. Anachokifanya ni kuhakikisha wanaendelea kubaki pale. Lakini tukiwa na uchaguzi huru, maana yake mtu yeyote anayepata fursa kuingia serikalini, maana yake anataka aoneshe uwezo ili aendelee kubaki pale. Kwa hiyo nikiangalia baada ya kufikiria na kuchuja haya mambo kwa undani, nikagundua kwamba hakuna dhambi kusema Oktoba unatiki, hakuna dhambi kusema no reform no election. Lakini kwa maslahi mapana ya nchi, nikagundua no reform no election ina faida kubwa sana. Cha kwanza ndio kama nilivyosema, itaongeza uwajibikaji serikalini. Kwa sababu ukifanya reforms za uchaguzi ukiwa huru na haki, maana yake kiongozi atakayechaguliwa anakuwa amechaguliwa kwa turufu ya wananchi, na atakapokuwa anaenda kuwawakilisha, atawakilisha wananchi, atawajibika, ataogopa kwamba nisipotekeleza majukumu yangu ambayo wananchi wamenituma, maana yake direct nitadisqualify, watani-disqualify, hawatanichagua tena. La pili, itaimarisha amani ya kudumu. Hakuna mtu ambaye hana akili timamu ukamwona barabarani anaandamana bila sababu ya msingi. Maana yake sababu ya msingi ndio hiyo, mtu anaona kiongozi aliyestahili kupita ni huyu hapa, lakini huyu amechaguliwa. Maana yake paka hapo unahatarisha amani, hauwezi ukapata. Lakini mtu akichaguliwa kwamba watu wakaamini kwamba alikuwa anawapiga kura wengine ameshinda kwa haki, wote wanaamka wanamshangilia kwamba huyu ndio kiongozi wetu kwa sasa. Amani. Kwa hiyo tunasikia mjadala kwamba nchi yetu tulinda amani, wakatai wanaosema no reform no election, tulinda amani. Lakini ukiangalia kwa upande kwa upana, unagundua hawa no reform no election ndio wanaitamani amani. Maana yake hapa nimesema amani ya kudumu. Usiangalie amani ya sasa hivi ya kumnyima mtu fursa, angalia amani ya kudumu ya mtu kuishi kwa amani moyoni. Usiangalie mtu kuishi anatembea unamwona ana amani, lakini ndani ya moyo wake ana amani. Na hiyo ndio mbaya. Nchi zote duniani zilizopata machafuko na mapinduzi,
Maana vitu vilianza hivi. Kingine, uchaguzi ukiwa huru na haki inaongeza ushiriki kwa wananchi, huwezesha viongozi kupatikana kwa vigezo na sio kwa utashi. Hii nataka niongelee kwa wanafunzi na wasomi wenzangu wote walioko Chama cha Mapinduzi, walioko chama cha ACT Wazalendo, walioko Chadema. Kwa sisi ambao tunatamani kesho na kesho kutwa tuwe viongozi, unatakiwa ujue umuhimu wa reforms. Kwa maana gani? Reforms zikifanyika haimaanishi kwamba Chadema inapata 100% ya kwenda Ikulu au ACT itapata 100% ya kwenda Ikulu. Reforms zikifanyika ina maana wananchi bado watarudi kuamua. Kutakuwa na free competition hivyo. Maana yake kinachotakiwa ni kwamba reforms zifanyike, wananchi waamue kwa haki yao, na viongozi watakaopatikana watakuwa ni wa vigezo. Maana yake Chama cha Mapinduzi na chenyewe ambacho ni chama tawala akitafanya makosa kupeleka majimboni watu wasio na elimu, watu wasio na msingi. Maana yake kuna vijana wengi ambao wanatamani kuwa viongozi na wana uwezo, wanashindwa kulingana na sheria zilizopo. Yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, hana uwezo wa kifedha, hana uwezo wa kijina, atafikaje pale hadi aongoze? Kwa sababu kuna wengine wameshatengeneza kama territory kwamba mbunge wa sehemu fulani na ana hela ya kutosha na ana connection, anajuana na watu wakubwa. Wewe uliyeko hapo utapata faida lini? Lakini reforms zikifanyika, Chama cha Mapinduzi chenyewe kitaingia kwenye ushindani. Maana yake kitabadilisha mifumo na kitaruhusu kuweka watu serikalini kwa mujibu wa vigezo. Maana yake potential yako ndio itakuweka pale. Maana kama una akili nzuri ya kuongoza watu, utafika pale kuongoza watu. Lakini kwa sasa tunashuhudia kuna baadhi, kama tusio waongo, bunge letu la sasa ni masikitiko makubwa. Linasikitisha kwa kweli. Mbunge anasimama anaongea hadi wewe mwenyewe unasema nchi yetu imeelekea wapi? Kama tunavyojua, bunge linatunga sheria za nchi. Bunge tunajadili budget ya nchi, sera za nchi. Tegemea mbunge wa darasa la 7, mwenye elimu ya darasa la 7, atapata wapi knowledge ya kuichambua sheria na kujua kwamba ile neno likikaa hapa litaleta athari gani kwenye nchi? Atapata wapi akili ya kuelewa ile sheria kiundani? Maana yake imefika hatua tunatakiwa tubadilike kwa kweli. Nchi yetu iko nyuma sana. Haiwezekani tunakuwa na wabunge wa kujua kusoma na kuandika, wana uwezo, wana vigezo, wanashindwa kuingia katika nafasi hizo kutokana na uhaba wa fedha. Tewa wanakugundua haya yote yanatokana na kwamba kwa sababu wanajua mfumo wa uchaguzi sio mfumo bora, na hawezi akahamia chama chochote akashinda hata kama ana uwezo, kwa sababu kibaki CCM unashinda. Hata ungekuwa ni wewe, ungesimama na kusifia ili uendelee kura, kwa sababu wana familia, wana watoto, wanasomesha. Kwa nini tuipeleke nchi yetu? Tukumbuke tulileta vyama vingi kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuleta maendeleo. Maana yake leo hii viongozi wetu hawafikirii wawafanyie nini wa Tanzania. Hawafikirii tulete nini kipya kwa ajili ya jamii. Hawafikirii kabisa. Ndugu waandishi wa habari, ni masikitiko makubwa sana mpaka sasa hatujaona hawa watu wa reform na election wakisikilizwa. Na mimi nipende kuambia vijana wenzangu, haijalishi chama gani upo, unapaswa kuunga mkono reforms, kwa sababu inakuwa na faida kwako kesho kuliko leo unapoiona. Na nilikuwa nataka kutoa wito kwa serikali wafanye marekebisho ya sheria za uchaguzi ili kuwezesha uchaguzi ufanyike kwa haki na amani. Wauishe ushiriki wa vyama vyote. Vyama vyote vipewe ushiriki sawa na haki. Watanzania wapate elimu ya mpiga kura. Nchi yetu mpaka sasa hivi kwenye swala la elimu ya mpiga kura, mtu haelewi thamani ya kura yake.
Mtu aelewi kwamba kura yake ndio itaamua kesho yake iweje. Hajui kwamba anapopiga kura anaamua hatima ya miaka 5. Kwa hiyo nchi yetu kama tuna tatizo la elimu ya uraia, yani kama watu hawaelewi nini kinaendelea, tutakuwa tofauti. Mfano kama nchi ya Kenya, mtu anajua kwamba haki zangu ni hizi hapa, kwamba kura yangu itaamua. Ndio maana unasikia kampeni zinaendelea kwamba 2027 sijui Ruto must go. Manake kwamba anaamua kwamba nisi nikifanya mchezo 2027 akirudi ina madhara, ina madhara. Lakini kwetu tumekuwa ni mitano tena. Ukiuliza kwa nini kijana au hana jibu la kujibu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni masikitiko yangu makubwa. Kwa leo sitaongea sana. Ningemkaribisha mzungumzaji wetu mkuu na wa mwisho aweze kuzungumza. Asanteni sana. Tiari. Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Angus Robert Okechi. Mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Leo nimekuja mbele yenu hapa kama kijana mzalendo kabisa wa nchi hii. Nimekuja kwa ajili ya kuzungumza mambo yale ambayo nafikiri vijana wengi hawajapata wakati wa kuzungumziwa. Kwa hiyo tumekuja mbele yenu kuzungumza yale ambayo vijana wanapaswa wasemewe. Tunakwenda kujadili kuhusu bajeti iliyotoka mwaka huu iliyotolewa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, lakini pia tunakwenda kujadili kuhusu ni kwa namna gani kijana anakosa fursa nyingi sana kwenye uchaguzi mkuu. Na kwa nini kijana anakosa fursa nyingi sana kwenye uchaguzi mkuu? Inaomba nianze kwa kusema kwamba 70% kulingana na takwimu za UNICEF, 70% ya wakazi wa Tanzania ni vijana. Umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35 ni vijana. Lakini ukijaribu kuangalia maisha wanayoishi vijana kwenye taifa hili ni ya kusikitisha sana, kwa sababu bajeti iliyotolewa ndani ya mwaka huu ni bajeti ambayo haiendi kumnufaisha kijana moja kwa moja, bali inaenda kumdidimiza kijana moja kwa moja. Kwa namna gani? Serikali imeongeza tozo kwenye vifaa vya ujenzi kama saruji pamoja na nondo, lakini pia serikali ikapunguza kodi kwenye vitu vya luxury, kwenye vitu vya starehe kama pombe na vinywaji pamoja na vifaa vya michezo. Sasa tujiulize tu kwa makini, sisi kama vijana, kama serikali imeweza ikaongeza kodi kwenye vifaa vya michezo, pombe na vinywaji kama energy vya kumongezea mwanaume nguvu, alafu ikapunguza kodi kwenye vitu vya kimaendeleo sana kama nondo pamoja na mabati, lakini pia na saruji, kijana huyo atapataje muda wa kujenga nchi yake? Kwa sababu ukitaka kuzungumza kwa asilimia kubwa, kijana ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa kama unaweza kumpunguzia kodi kwenye vitu vya starehe na unamuongezea kodi kwenye vitu ambavyo sio vya maana kwake, ni kama vile unamfanya kila siku kuendelea kuishi maisha yale. Mwalimu Nyerere alikuwa mwenyekiti wa TANU akiwa na miaka 30, kijana mdogo sana. Akaja akawa mwenyekiti wa TANU akiwa na miaka 35, lakini pia akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na miaka 39 tu peke yake. Kwa hiyo ameingia Ikulu akiwa ni kijana mdogo sana. Lakini pia vile vile Salim Hamed Salim ambaye alikuwa ni balozi wa kwanza wa Tanzania nchini Misri alikuwa na miaka 22, kijana mdogo sana. Kwa sababu zamani wakati wa Mwalimu Nyerere serikali ilikuwa inawekeza nguvu kubwa sana kwa vijana na nchi ilikuwa inaweza ikawaamini vijana wengi sana. Lakini kwa sasa vijana wengi wamekuwa hawaaminiki, na serikali inafanya vile sio kwa sababu labda haitaki, lakini ni kama vile inataka kuwasahau vijana hawa. Tujiulize kwa makini sana. Kama Yesu alikuja duniani akapambana kwa ajili ya maslahi ya watu wake, akafa akiwa na miaka 33 peke yake. Sasa ujiulize wewe kama kijana wa nchi hii, ni lini utafanya kazi yako kubwa kwa ajili ya kujenga nchi yako? Nchi hii tulionao sasa hivi haiwezi kujengwa na wazee. Nchi hii inajengwa na vijana.
wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35 au 40 peke yake. Sasa kama jukumu hili tukiamua tukawaachia wazee, sifikiri kama tunaweza kufika kule ambako tunapaswa tufikie. Kwa sababu kijana kama kijana unapaswa uelewe ya kwamba nchi yako imetoka wapi, wapi ilipo na wapi ambapo unataka nchi yako ifike. Tony Blair, alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, alishawahi kusema kwamba alishawahi kuwa waziri wa Uingereza bila kuwa mwajiriwa serikalini. Barack Obama ameingia urais wa Marekani akiwa ametoka kuwa mbunge ndani ya miaka 3 tu, baadaye akaja kuwa rais wa Marekani. Sasa kama serikali inashindwa kuwaamini vijana, ni nani wa kuamini vijana? Kwa sababu serikali ndio ambaye anatakiwa kutengeneza mazingira mazuri ili mali kijana huyu aweze kuheshimika sana kwenye nchi yake. Nchi zingine kama Singapore ni nchi ambayo miaka zamani kuanzia miaka 60 kitu mpaka miaka 80 kitu tulikuwa nao sehemu moja, lakini Singapore walianza kuwekeza nguvu kubwa zaidi kwa vijana, the manual labor, wakawekeza nguvu kubwa kwa vijana wenye umri huu, then wakawapatia maarifa, wakawapatia fedha, wakaenda kusoma nje, baadaye zile fedha wakarudi kwenye nchi yao. Leo hii Singapore ni nchi miongoni mwa nchi ambazo wanaishi maisha mazuri sana. Imetoka kwenye ulimwengu wa dunia 3 sasa hivi wanaelekea kwenye ulimwengu kama nchi za Ulaya zilivyo. Sasa tunaiomba sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwekeze nguvu kubwa zaidi kwenye kuhakikisha kwamba vijana wa nchi wanapata nafasi ya kuajirika, wanapata nafasi ya kupata nafasi za kugombea kwenye uchaguzi mbalimbali za nchi hii. Kwa sababu ukijaribu kuanza kwa makini kwenye nchi hii kwa mwaka mzima nchi inakuwa inapata watu wanatafuta ajira ni kama 200,000. Kwenye 200,000 hao kwa mwaka mzima, alafu wanaokuja kuajiriwa kwa mwaka huo mzima hawazidi hata 10,000. Hasa hawa wanaobaki wengine mtaani wanakwenda wapi? Sababu kama serikali ilipaswa hije ina majibu kwamba bwana, sisi ndio tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba nyinyi kwenye nchi hii mnaishi maisha mazuri kama vijana wa nchi nyingine. Leo tunaona vijana wa nchi nyingine serikali yao inafanya nguvu kubwa sana. Kama Kenya, serikali inatafuta ajira nchi za nje, inawachukua vijana kutoka nchini kwao wanakwenda kufanya kazi nchi za wenzetu. Lakini kwetu serikali yetu kwa asilimia kubwa inalazimisha wanafunzi wengi ambao wanahitimu mafunzo mbalimbali ya vyuo vikuu waende VETA. Ile jambo linasikitisha sana. Na majibu ya kiongozi mkubwa wa serikali ilipaswa haje na majibu aseme ya kwamba kuna sehemu tumejikwaa, basi tunaomba mtusamehe, lakini tupo kwenye mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba hali hii ya ukosefu wa ajira kwenye nchi inakoma. Ndio, sasa kama hali hii ikizidi kuendelea, kama kwa mwaka tu mzima tunapata ongezeko la watu wanaotafuta ajira 200,000, kwa miaka 10 tuna ongezeko kubwa la watu ambao wanatafuta ajira 2,000,000 ambao ni wasomi peke yake. Sasa kuna kundi kubwa huku nyuma ambalo wao wameisha form 4, hawa hawajakwenda shule na hawana vyeti. Hawa ile kundi linakwenda wapi? Tunaomba serikali yetu pendwa sana ya Tanzania iweze kuwaita wadau mbalimbali wa sekta binafsi na sekta za umma, wakae chini na vijana wapange mpango mkakati namna gani ya kuweza kuwasaidia vijana wa nchi hii. Jambo la pili ni kuhusu uchaguzi wa nchi yetu. Ni kwa namna gani vijana ambao wamekuwa wanakosa nafasi mbalimbali sana za kupata nafasi ya kuwa diwani, kuwa mbunge, kuwa rais. Mara kwanza nimesema Nyerere alikuwa rais akiwa na miaka 39 peke yake. Lakini pia nikasema kwamba Obama ameingia madarakani akiwa na miaka 40 kitu peke yake. Lakini pia nikasema kwamba Tony Blair aliweza kuaminiwa na nchi yake akiwa hajaajiriwa na mtu yoyote yule au serikali yoyote ile duniani, lakini akaja kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Lakini pia nimesema kwamba Bwana Yesu Kristo aliye hai aliweza kuaminiwa na dunia nzima, hasa watu wa Israeli, akaja kuwa masihi wao. Mungu mwenyewe alimwamini. Sasa kama wananchi au serikali haiwezi kutengeneza mazingira mazuri kwa kijana huyu wa Kitanzania kuja kuweza kuingia bungeni au kuingia Ikulu au kuingia halmashauri, ni nani atakuja kumwamini kijana huyu?
Tazama kwa makini. Kwenye dunia sasa hivi, karne ya sayansi na teknolojia, karne ya 21, lakini serikali bado tu kwenye baadhi ya sifa za mtu kuwa mbunge au kuwa diwani, bado kuna kifungu kinasema ya kwamba ujue kusoma na kuandika peke yake ndivyo ambavyo unaweza kuwa mbunge. Ile jambo haliwezekani sana, kwa sababu nchi za wenzetu wabunge ni mtu ambaye anapaswa kuwa ana uelewa mkubwa wa mambo, kwa sababu bungeni ndio sehemu ambayo wanakutanika watu wenye akili kubwa, wanakwenda kupanga mipango mikakati kwa ajili ya kuwaza kesho ya baadaye ya nchi zao. Lakini sisi nchini kwetu wabunge wanakwenda bungeni kupanga ni kwa namna gani mwaka 2030 turudi bungeni. Mbunge anapaswa aingie bungeni, aende akasemee maslahi mapana nchi yake, kwamba leo ni mwaka 2025, nchi yetu ilipo bado tupo kwenye ulimwengu wa dunia tatu. Sasa je, tukishafika 2050 nchi yetu itatoka hapa labda ingine Singapore lini? Lazima mbunge hawezi kufanya mpango mkakati, haupeleke bungeni, bunge likatafsiri zile sheria kinagaubaga. Uweze kuwa mbunge ukatunga sheria ambazo zile sheria zinakuja kuhukumu watu mtaani, alafu unaenda shule hujui hata maana ya sheria, unaelimu darasa 7 kwa sababu tueti unajua kusoma na kuandika, alafu una fedha, alafu pia unaweza kuzungumza vizuri. Haiwezekani. Bunge ni chombo cha muhimu kwenye nchi hii. Tunapaswa tuweze kuamini vijana kutoka chuo kikuu, kutoka vyuo vya kati ambao wanaweza wakaja na mipango mizuri ya namna gani kijana nchi ataweza kusaidia nchi yake kwa nguvu zote alizonazo, lakini kuliko kuendelea kuamini wanasiasa wale. Kuna mwanasiasa ana miaka 20, ana miaka 30 yuko kwenye jimbo, alafu kuna vijana kutoka chuo kikuu fresh anataka agombee na yule mzee, lakini sababu yule mzee ana fedha au labda ana connection mbalimbali mjini, yule kijana hapa nafasi ya kuwa mbunge. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapoteza vijana wengi sana wenye maarifa makubwa ambao wanaweza kusaidia nchi hii kwa sababu tu ya kuamini wanasiasa ambao aidha wana nguvu ya fedha, aidha wanaweza kuzungumza vizuri sana, au wana uzoefu kwenye ubunge. Lazima tuweke mipango mikakati kwamba ili mtu hawezi kuwa mbunge au kuwa diwani kwenye nchi hii, afadhali anze degree. Una degree moja, una shahada moja, kwa sababu uwezo ukienda bungeni ukaenda kuzungumza vitu vya ajabu, unaletewa sheria kubwa za mataifa, basi itafsiri sheria mpaka fulani wa Tanzania na Uganda, uweze kutafsiri kwa sababu elimu yako ni ndogo. Na huo ndio ukweli, na kuwa na elimu ndogo sio dhambi, lakini kila sehemu lazima kuna issue. Tunataka tuchague bunge kulingana na meritocracy, sio sababu labda ya connection. No, meritocracy, uwezo wako wa kielimu na uwezo wako wa kujenga hoja ndio ambavyo utakuwa uwe mbunge au rais wa nchi. Nchini Uingereza, ili mtu hawe mbunge nchini Uingereza, afadhali uwe na masters, ndio kianzio. Hapa kwetu uje kusoma na kuandika peke yake. Kwenye ulimwengu huu, nchi yetu maskini, ulimwengu huu ambao dunia imepiga hatua sana kwenye teknolojia, dunia imepiga kubwa sana kwenye sayansi, lakini bado nchi sheria yake inasema kwamba mtu huyu awe tu na elimu ya kujua kusoma na kuandika darasa la 7. Inasikitisha sana. Hatuwezi kufika kwa namna hii. Hatuwezi kufika, sio leo wala kesho. Hatuwezi kufika. Sasa lazima serikali hije na mipango mikakati kwamba kuhakikisha kwamba kizazi kinachokuja cha nchi hii kiweze kurithi mema nchi hii. Kwa sababu uwezi mtu mwenye elimu ndogo akapanga kuhusu kesho yako, haiwezekani. Kwa hiyo tunaomba vijana wengi sana, vijana wa Tanzania hii waweze kujitokeza mwaka huu. Kama wewe ni mtu ambaye unaamini kwenye kupiga kura, uende ukapige kura. Lakini pia kama kijana wengine ambao wanaamini kwenye reforms, basi usiende kupiga kura yako ukaa nayo ndani mpaka pale ambapo nchi itaweza kuona reforms za nchi hii za kuweza kuifikisha nchi ambako nchi unataka. Inaomba nimalizie kwa kusema kwamba Mwalimu Nyerere alisema kwamba mtu anapopewa elimu na nchi ni kama vile ambavyo kijiji kimetoa chakula chote kikampatia mtu fulani aende nchi ya mbali akatafute chakula.
alafu baadaye kile chakula hajarudisha kwenye nchi yake. Kwa hiyo kijana ambaye umepata elimu leo ya kuja shule au kuja chuo kikuu kusoma, jua kama ni nchi imeamua kupatia nafasi kubwa sana, uende nchi ya mbali sana utafute chakula, afu chakula ukurudishe kwenye nchi yako. Ukishaamua kutokusemea ukweli wa nchi yako, ni kwamba umeamua kuisaliti jamii yako. Na ukiamua kuisaliti jamii yako, ni kama vile umeamua kuisaliti sauti ya Mungu. Sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tunawasihi sana vijana wa nchi hii, lazima muwaze mpango mikakati kwa namna gani nchi yenu inapaswa isonge mbele. Msiwe na akili za kuwaza hapa na hapa. Fikiria baada ya miaka 30 nchi hii inapaswa ifike wapi. Nashukuru sana. Nadhani tumewasikia vijana wasomi kabisa, wameweza kuzungumza mambo makubwa sana, na kimsingi nadhani jamii na taifa letu litakuwa limesikia. Bila kuzungumza mambo mengi, kuna jambo moja la msingi ambalo refu sana wa kuishi. Hatusemi wazee wetu kwamba hawana muda mrefu, lakini tunatambua vijana ni chanzo cha fikra bora. Kama vijana hawa ambao tunathamini na kutambua kwamba wana uwezo na upeo mkubwa, hawashirikishwi kwenye mambo ya msingi kabisa. Na leo vijana hawa wakizungumza kuhusu mambo ya taifa lao, utasikia wanakamatwa, utasikia wengine wanatekwa. Wapo vijana wenzetu kule Arusha juzi, tunaona wamekamatwa, hatujui nani kawakamata. Na hili taifa ipo kasumba na tabia mbaya kabisa inaenea kwamba kila anayepotea anapotezwa na mtu ambaye hajulikani. Tunataka kuaminisha umma kwamba na taifa, nchi yetu imekosa usalama. Basi kila mtu awe mlinzi kwenye taifa hili. Hatuna haja kuwa na vyombo vya usalama. Watu wanapoteaje ndani ya taifa? Mimi napata wasiwasi hata hili taifa lingekuwa nyakati za Mwalimu Idi Amin akaingia kwenye nchi yetu, basi tungekufa wote. Leo taifa limekosa ulinzi. Amiri jeshi mkuu wa nchi yupo ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wanapotea kwenye taifa, hajawahi kutoa kauli yoyote ya msingi kabisa. Sasa tunatiki vipi Oktoba? Tunatiki ili tukauawe? Tunatiki ili tukapunguza? Kwa majina ninaitwa Zakaria Isaac, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Napenda kuzungumzia mambo machache tu ambayo sisi kama wanafunzi kwa kuwakilisha wenzetu, tunajua wenzetu kwa kuwa hapo chama tawala wanaweza wakashindwa kuelezea yapi yanawasibu. Wakuta wengine labda wapo kwenye eneo fulani wanashindwa kuelezea yapi yanawasibu. Sasa sisi ngoja tuseme, kwa sababu tuna huo wajibu. Hamna ambaye atatusemea zaidi ya sisi wenyewe, na hatuwezi kushika silaha, hatuwezi kwenda barabarani kufanya kitu chochote. Kikubwa ni kutumia mdomo tulionao na akili tulizo nazo. Sasa kwenye agenda zetu tatu, wenzetu wameongea hapo, agenda ya no reform, no election, Oktoba tunatiki, lakini pia hii ya Oktoba linda kula yako ya ICT. Hizi agenda tatu zinaonesha mtafaruku mkubwa na zinajenga chuki kubwa ndani ya Tanzania. Ukiwaangalia wanaosema Oktoba tunatiki, they are safe. Hakuna mtu anawa-attack. Ukienda kwenye hizo social media utakuta wanaweka Oktoba tunatiki na wanajisikia furaha, lakini inatokea mtu anaandika no reform, no election, alafu msemaji wa serikali anasema tutashughulikia. Inatokea mtu anasema Oktoba linda kula yako, anaambiwa tutawashughulikia. Sasa ni taifa la namna gani tunaloenda kulirithi? Kwa sababu yanayofanyika sasa hivi si kwa sababu ya Gerson Msigwa, si kwa sababu ya Mama Samia, au si kwa sababu ya Stephen Wasira. Yanayofanyika sasa hivi effect yake ni sisi ambao ni vijana, lakini pia na watoto wa kwetu sisi au watoto wa Mama Samia. Kwa kila kinachofanyika sasa hivi kama wanafunzi
au kama niseme kama wasomi kwa ujumla lazima tujudge anafanya Mama Samia kina effect gani kwetu. Lazima tuje na matamko anafanya labda waziri. Jana nimejaribu kuangalia ilikuwa ni kongamano la mawakili wa serikali pamoja na media tofauti na wananchi. Wanasema kwamba chama cha demokrasia kitaruhusiwa kugombea ishi na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Sasa hakuna coordination kati ya watu, lakini pia coordination nyingine inakosekana kwenye eneo la ulinzi na usalama. Tuliwahi kumsikia RC Shalamila akizungumza na akasema kipindi cha Heche amekamatwa pale Kariakoo na askari, akasema kwamba wao wamemkamata John Heche, lakini alipokuja afisa wa polisi akasema hawajamkamata. Sasa tunajaribu kuangalia coordination ndani ya hii serikali ambayo tunaiamini bado ni changamoto kubwa. Sasa kama sekta ya ulinzi na usalama ina changamoto, watu wanashindwaje kupotea? Watu wanashindwaje kuuawa kwenye mazingira ambayo hayaeleweki? Sasa hii ni lazima vijana tuipiganie. Lakini vile vile amezungumza Angas hapa, amesema vijana tunakuwa excluded sana. Ukizungumza kwenye katiba, kijana mwenye umri wa miaka 18 bado hajapewa nafasi ya kugombea. Katiba inamueleza kijana mwenye umri wa miaka 21 ndio akagombea ubunge. Lakini pia rais anatakiwa agombea na miaka 40 na wakati baba wa taifa mwenyewe amekuwa rais akiwa na miaka 39. Hii inatupa kitu gani? Vijana hatuna nafasi ya kushika mamlaka kwenye hii taifa. Kwa hivyo tufanyeje? Tutafute katiba ambayo itatupa nafasi hiyo. Wewe unampa nafasi Mama Samia ambaye umri wake umeenda, hatukatai, anaweza kuwa na mchango mzuri, lakini basi katiba iwaruhusu wote wa compete, alafu tushindane kwenye hoja. Lakini si kwamba umri ndio uwe kigezo cha wewe kukaa pale. Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini uwezo wa kufikiri ni hafifu. Tumeshuhudia juzi hapa wakati tunaisa kata la wenzetu wa Kenya, tukaanza kuona details za bunge wetu. Kuna mbunge alikuwa na degree na masters ndani ya mwaka mmoja, alafu anasimama bungeni anasema eti unamtolea mfano mtoto wa rais. Hivi mtu anaumia kwa mfano wa mtoto wa rais, alafu hatuwezi kuvizungumza vyote. Nafikiri sasa kwa mwanzo huu vijana wengine tuamke, hata kama uko chama cha CCM, chama gani sijui, amka, fikiria in positive way namna gani utatoa mchango kwenye hili taifa. Sio uamke tu asubuhi Oktoba tunatiki bila kujua manufaa ya kesho au athari za kesho za hiyo Oktoba tunatiki. Tumbo halijawahi kutosheka na chakula. Sasa kama mnategemea siasa zitaendelea kukulisha wewe na familia yako, ipo siku hicho chakula ambacho unakila kitakupa madhara, kwa sababu leo utashiba, kesho utalala nje. Tunashuhudia sasa hizi vijana tunatukataa hiyo, wanachukua bomu, tunalikuwa tutisifia serikali kwa upande wao. Sasa hivi tunaisifia kwa sababu unatoa bomu. Mazingira ya kulipa hilo boom baada ya kulimaliza, yani baada ya wewe kutoka chuo, serikali imekuwekea mazingira gani ya kulipa hilo boom? Bado ni changamoto. Kwa sisi tunachokitaka ni kwamba tuje na reform ambayo itatengeneza maisha mazuri kwa Watanzania. Tukisema no reform, no election, si tu kwa siasa. Tumeona tumezungumza no reform, no election, hadi michezo wamegundua kumbe wanatakiwa wafanye reform kwenye michezo. Kumbe hii hoja, hatuwezi kwenda kwenye kitu ambacho hatukitaki. Njia nzuri aliyotuonyesha Mheshimiwa Antipas Lissu kwamba ukitaka mabadiliko ya kweli usishiriki kwenye kile kitu unachokipinga.
onyesha unachukizwa. Na njia gani unaonyesha unachukizwa? Kikatae. Kwa hivyo na sisi kama wawakilishi wa wasomi tumeamua kusema ni no reform no election. Ukija na reforms tutashiriki, tutashiriki kwenye campaign, tutapiga kura, tutafanya kila kitu, but without that hatutashiriki uchaguzi. Nashukuru sana.